yale ambayo ulikuwa unapitia na huyo jamaa yanakuathiri kivipi? Inaniathiri because mimi hata niko na period naona tu ni mtoto ametoka. Oh no. Balls zote zenye nimetoa sasa nijiona na huyo mzee ni 21 ni mtoto. Na 21? Yeah. Na the same ilikuwa inaenda through the same process. Lazima angechukua damu yake kwa chupa? Na hauwezi muuliza anapeleka wapi? The first time nilimuuliza nilipigwa kichapo kingine akaniambia nataka kujua nini. Hello Tuko family, welcome to this episode of My Story, and this episode is quite different. We have a lady who has a confession of the things that she witnessed in her marriage that were bizarre and weird. For purposes of this episode, we are not going to reveal her name, so we'll call her Agi. Let's hear Agi out. Thank you, Agi, for your time with us. Kindly introduce yourself to our audience. My name is Agi. I'm 24 years old. Yes. What do you do for a living? Nafanyanga vibarua tu. Nafanya vibarua? Yeah. Like, naweza toka kwa nyumba niende niangalie tu nitafute kazi. Kikosekana naenda naangalia tu ya kufua ama yenye tu nitapata ndo nafanya kwanza. Now, we are here because of your 4 years, a story of 4 years. Yes. Let's begin from 2020. What happened? How did you meet up? And when did you decide to now settle down? Then we can discuss. So, in 2019 after high school, nilitoka home. Kakuja naye kwa Kuzo. Tukaanza kuishi naye. So, nilipanga na Kuzo na kwa nasiezi kwa nyumba bure. Nikatoka, nikaenda kufanya nikatoka nikaenda tao. Kaanza kutafuta sasa kazi. So, some days nikapata a job kwa cosmetic, beauty and cosmetic. Patana na madam hapo, kaniambia, nikaenda nikamwambia nimekuja mom, natafuta kazi. Unaweza kuwa na vacancy unipe? So akaniambia, akaniuliza maswali, so tukaongea kidogo, tukaelewana. So akaniambia nikuje the following day, asubuhi. So kwenda asubuhi, akaniambia, actually alikuwa anatafuta mtu, na mwenye alikuwa akuje jana, amesema akuje. So ikakuwa bahati yako? Ikakuwa bahati yangu, so nikachukua hiyo nafasi. So kutoka hapo ndo sasa nikaanza kufanya kazi. Then ya cosmetics? Yes, ya cosmetic. Na umesema ulikuwa umemaliza high school? Yes. So haukuenda college, uliingia tu direct kwa kufanya kazi? Yeah. So nilikuwa nakaa kwa Kuzo nikifanya kazi. So after a month ile nilipwa, nikaona juu Kuzo kwa na familia, kwa na watoto, juu ya privacy, acha nitoke niende nitafute na hiyo mshahara, niende nianze life nayo. So mimi nikatoka nikaenda nikatafuta keja, Kuzo sasa si kwenda peke yangu. So tukaenda tukanunua vitu kwanza, ka stove, masufuria, ka blanketi na mattress, nikaanza chini. Hata kuna kitanda ni kuanza chini, kulala chini kabisa? Nikaanza chini. So sasa nikafanya kazi, but sometimes nikikosa juu msoto ilikuwa mingi hapo, sasa si nimetumia salary yote. So Kuzo sometimes alikuwa ananipea fare, ama na kitoka job naenda kukula kwake. Though job nilikuwa nimepewa lunch na breakfast, hiyo nilikuwa nimepewa na boss. Yeah, so life ikaenda hiyo. That was in Feb 2019. So nikafanya kazi. Kuna this particular customer alikuwa anakuja tu kwa duka. Sasa unajua customer akikuja mara mingi unamnotice. Sasa tukaanza kuongea naye. Alikuwa anakujia nini? Alikuwa anakuja kununua nini? Like ma sprays hizi za kujipaka maroloni hizo. Okay. Yeah. So sasa tukaanza kubonga, tukajuana naye. So sasa ikafika mahali tukaanza kudate naye. Vile tulianza kudate naye, akaniambia ako ready kuseto, na anatafuta mtu uanze maisha naye. So mimi nikakubali. Hebu tu paintie picha, alikuwa anakaa namna gani? Mlisikizana kivipi hivyo?
like yeye akikuja tu vibe zake zilikuwa tu tunaendana tu. Kuongea ilikuwa sawa, kila kitu ilikuwa sawa. Though alikuwa Mkenya na alikuwa Nigerian. Oh, alikuwa ametoka Nigeria. Alikuwa Nigerian. So hata sende kuongea ungesikia tu si ya Mkenya, yuko kwao. Sasa tukaanza kudate. Ulijua alikuwa na miaka mingapi? Alikuwa 30s, I think. Yeah. Na wewe uko 2019 ulikuwa 19? Sasa nilikuwa nimetoka tu shule, nikaingia tu kwa kazi. Yeah, so mimi sikuenda college ama nini. Yeah, so tukajuana na huyo jamaa. Akaniambia yeye hataki mtu wataanza eti kuanza kudate, amenijua for long, tumejuana naye for long. Ameona ni vizuri anaweza settle na mimi. So mimi nikakubali. Akaniambia sasa itabidi uache kazi, tumove in na wewe. Of which kwanza nilikataa. Nikasema mimi ndo nilikuwa nasaidia mama. Sasa nikiacha kazi huo mko taenda aje? Akaniambia nisiwori, taenda kunifungulia kazi yangu. Sitakaa chini bure. Mimi niko na hiyo ni idea poa. Nikatoka. Nikakuja nikaongea na boss. That was sasa December. So the boss anipe off ya December. Nikamwalert mapema nikamwambia unajua January sitakuwa na wewe. So tukaongea. Kana sasa mbona umeamua kuacha kazi, nitapata msana mzuri kama wewe. Namwambia utapata. So boss akakubali, akanipea off, mimi nikaenda home. Nikaacha kazi sasa. Yeah. Sasa Januari ya 2020 ulifunguliwa kazi na huyu mpenzi wako? Hakuinifungulia. Ni kama alikuwa ananitop niache kazi. Then nikubali maneno yake. Yeah. So did you move in? Yes. In 2020. So alikuwa anaishi huko Roysambu. Alikuwa anaishi kwa apartment. So mimi nikaenda vitu zenye nilikuwa nimenunua kabisa sasa niziuze. Ndo nilitoka tu na nguo. Nikakuja sasa kuanza kuishi naye kwa Roysambu. So in Feb nikapata ball. Kupata ball jamaa akaanza, nikamwambia, akaniambia unajua nini, mimi siko ready kulea for now. So venye utafanya, niko na mambo mingi na isikatizike juu sasa mtoto akikuja itakuwa mambo mingi, itabidi utoe. Kama sasa natoa ball aje na umesema utanioa, kwani ulikuwa unanioa kama una plans ama kama hujajipanga? Kaniambia hapana, plans zangu mimi utakatiza. Jamaa akakuwa mkali. So tukavurukana kwanza, then akaona niko serious, ni kama sitaki kutoa. Sasa akaanza kunipiga. Kunipiga hiyo siku akatoka akaenda. Kurudi alikuja na pills. Nakuja na pills. Yeah. Akaniambia venye nitafanya, akanioa kana kanipingine nikaswalo. Sasa hivyo ndo bole kwanza ilitoka. Alikuwa anafanya kazi gani yeye? Mimi alikuwa ananiambia kwa self-employed, sikujua. Imagine. Ukujua ni self-employment ya aina gani? Sikujua. Like hakuwa anataka umwingie into deep ajue siri zake. Yeah. Okay. Na ulikuwa unajua marafiki zake? No. Na yeye alikuwa anajua marafiki zako? Mimi sasa unajua tu hatukuwahi toka nje hivyo ati tutembea hivi marafiki zangu hivyo. Tulijuania kazi, kutoka kazi tukaenda kwa nyumba sasa. Sasa ball ya kwanza imetoka. So hiyo ball ilitoka after ilikuwa miezi mingapi? Kalikuwa kadogo juu a month hivi. Okay. Ilikuwa a month hapo. So when ilitoka hiyo damu alinipanga basin, hiyo damu itokee hapo. Alifanya? Alinipanga basin, hiyo damu itokee hapo. So venye ilitokea hapo alichukua kachupa akaweka ndani. Kwa kachupa kalikuwa kanakaa, unaona vile mosque hizo tunakangwa hivi, kalikuwa kanakaa hivyo. So akaweka hapo hivyo, jingine akaweka maji akaflash nacho. So hizo zote alikuwa anafanya hivyo. Sasa hii yenye ameweka kwa hiyo chupa, ungemuuliza, angenipiga. Nishamuuliza akanipiga. Alipeleka wapi ama? Sasa sijuangi mali alikuwa anapeleka. Juu singemuuliza, kumuuliza ni vita. Sasa inapata lazima sasa ni nyamaze tu. Hiyo ni ya kwanza.
So tukakaa mtindo ikakuwa tu ni ule. So in April akaniambia anataka tutoke huko, anataka kurent nyumba iko na on compound. Akaniambia amepata na huko Joska. So tukahamia huko. Kumia huko. Sasa hapo singetoka kwa nyumba bila yeye. Kimahali tunaenda, kama ni salon tunaenda na yeye, kama ni kwenda kununua nguo tunaenda na yeye. Hivyo. Hadi soko mlikuwa mnaenda pamoja? Ama anajiendea ananiacha kwa nyumba. So kazi yako ilikuwa gani? Kazi yangu ilikuwa kwa nyumba. So ndo siku moja nilimuuliza, aliniambia niache kazi akuja anifungulie yangu. Hiyo plan iko aje? Akaniambia ata sort out. Kila time nikimuuliza ata sort out tu. Kuna vitu anaendelea kufix. Yeah. Na alikuwa anakupiga ama namna gani, ama how were you living? Kama wewe ni kukaa tu kwa nyumba, yeye anaenda kazi anakuja? Mimi nilikuwa nakaa kwa nyumba. So kunipiga ni ujaribu kumuuliza kitu about yeye. Ana kama unamchunguza. So mi hata simu sikuwa nayo. The first day alinipiga, alichukua simu yangu akavunja. Ikakuwa hivyo. So akanipea button kwa mimi natumia line ya Airtel hata wale. So mimi singemuuliza anything about yeye. Kumuuliza ni vita na si vita kidogo. Kwa vita kali. Like akiwa kwa nyumba ni mzuri. Shida ni utry kutaka kujua moves zake ama kitu yenye ufanya. Ama akwambie kitu fanya na ukose kufanya. Sasa were you scared like huyo mtu anakupiga wakati unamuuliza kumhusu? How were you living in that marriage? Mimi nilikuwa naogopa. Like mimi sikuwa najua kama naishi na binadamu ama ni ghost. Alikuwa anageuka tu once hivi. Unaona mtu amechange kabisa. Nashindo. Na haukuwaambia wazazi wako? So tukakaa hiyo 2020, 2021 December ndo tuliendanga kwetu home. So alikuwa huyu mtu anataka kujionyesha kwa na pesa. So tukienda kwetu alikuwa ana haya gari. Ni Land Cruiser TX. So kwenda kwetu alionyesha wazazi wetu ako na pesa, naenda tunafanya shopping hivyo tunaenda naye. So tukienda home mimi sikuambia madhe. Sasa tumefika, tulikuwa tunapata madhe ashapika kila kitu kama ni chakula hizo. Mimi sikuwa na kazi mingi ya kufanya, so tukikaa ni hivyo. Sasa mali tumekaa ni kupiga tu story until tutoke hapo turudi. Mimi sikuwa napata time kwenda kuongea na madhe. So iliendeleaje sasa 2021 mshaenda kwenu? Na wewe haukuenda, hukujua watu wao ama marafiki? Muuliza. Muuliza kaniambia hata azi ni introduce hai, tani introduce baadaye. Tuendelee basi. So ilikuwa tu hivyo. Tukikana vita ukitaka kumuuliza kitu, so mimi nilifika mahali tu nikasema hapana, sasa wewe muuliza anything. Acha fanye tu venye anataka. Na bado unaweza wakati huo unasema umeolewa? Nilikuwa nasema tu nimeolewa juu sasa sema nilikuwa ile kienyeji ya kutoka ushago direct. Sikuwa najua mambo ya live venye inakuanga marriage hivyo. Na pesa alikuwa anakupa za matumizi ama namna gani? Alikuwa ananipa. So tuliachia pahali ulipata boli ya kwanza ikatoka damu kwa chupa. So ball zote zenye nimetoa sasa nijua na huyo mzee ni 21 mtoto. Na the 21. Yeah. Na the same ilikuwa inaenda through the same process. Lazima angechukua damu yake kwa chupa? Na hauwezi muuliza anapeleka wapi? Kwanza the first time nilimuuliza nilipigwa kichapo kingine, akaniambia unataka kujua nini? Utakunywa. Nikiweka pote ikunywa. So, na accent bado ya Kinigeria? Like alikuwa anajua Kiswahili? Kidogo tu. Kwa najua. Na wewe hukuwa unaogopa whatever was happening? Nilikuwa naogopa but venye tu naweza sema ni kama alikuwa amenifunga akili upate siwezi fikiria kutoka hapo. Ni yeye tu juu
juu hiyo jamaa ndo walikuanga my first love. So the first day tulifanya love, tulikula kiapo na yeye. Kiapo gani? Aliniambia atanikata na yeye anikate, tukule hiyo kiapo ya damu. So how does it work? Like mimi aliniambia. Mlifanya nini haswa? Alichukua kawembe, alikuja na kawembe kaniambia, juu sasa nimepata wife na niwe nataka kwa maisha yangu, nataka tukule kiapo that hatutawahi sana, hatutawahi kuwa na mwanaume mwingine na mimi sitawahi kuwa na mwanamke mwingine. Kwa maisha yetu ni sisi tu. Yeah. So what exactly did you do? Alichukua tu tukakata. Alafu? Akanikata na mimi nikamkata. Alafu? Tukasema hizo words. Akalamba na mimi nikalamba, akalamba yangu na mimi nikalamba damu yake. Agi. Ushaisikia kitu kama hiyo? Sijawahi. Maybe sasa mimi ndo naanza. Yeah. Haukuogopa? Sasa unajua ningekataa, ingekuwa ni vita. So mimi nilikuwa naogopa tu vita. Juu alikuwa ananipiga vibaya. Akitoka nje ni mtu mzuri, anajifanya, yani huwezi notice. Anajifanya tu. Na ulikuwa unapiga nduru, neighbors wakujua kusaidia? Hapana. Unapiga tu kama umenyamaza? Nikulia tu silently. Pole sana Agi. So hizi balls unasema 21. Zilikuwa zina last how long, because miaka 4 na 21. Sasa ningetoa tuseme ningeshika ball, ningenotice niko na ball a month, next week nikutoa. So kutoa hiyo month hata zingine zingekuwa zinaisha, napata ingine. Ilikuwa inaenda tu hivyo. Haukuwa unajua mambo ya family planning? Sasa nilimwambia sasa badala tushindie kutoa hizo balls zote, si tunaweza angalia method nyingine ya kuzuia hiyo story hapa anataka. So siku moja nili-insist, kumwambia mimi nimechoka kushinda nikitoa ball. Nimefika mwisho sasa. Tutafute solution, either tufanye family planning ama tuachane na mambo ya sex kabisa until ile siku utakuwa ready. Jamaa aligeuka. Kichapo nilipigwa hiyo siku. Mimi nikaachana tu nayo na hiyo story. Hiyo miaka 3 haja kufungulia kazi? Haja nifungulia kazi, haja nionyesha watu wa kwao, sijui marafiki zake, sijui kazi yenye anafanya. Na anakupiga na unatoa ball zake. Yeah. Sasa ndio ifike pahali ufikiria kutoroka, what happened? So alikuja home, akakaa tu vizuri, akakula. So tukiwa hapo, akamwambia mimi kama unifunguli kazi, nataka kutoka nitafute kazi, sasa nifanye juu ya sitaki kukaa kwa nyumba bure. Sasa hiyo story ni kama ilimuudhi, akakasirika. Kaanza kunichapa sasa. Juu nilikuwa nimesonga week before Fluffy King, ndo nilikuwa nimesonga. So nilikuwa nimeshika za juu na za chini nimeachilia. So hizo za chini alizishika zote akang'oa. Nywele? Hata saa hii juu ilibidi ninyoe juu ya uchungu. Kuna places za nywele yezi ng'oa zote. Kanigonganisha na ukuta, kwa meno kuna place moja imekatika. Nikaona hii mimi siwezi vumilia, nitakufia hapa ama kitu mbaya nifanyikie hapa. Sasa hapo ndo niliamua sasa natatoka. Na bado mko kwa ile on compound? So neighbors wako mbali? So sasa hapo ndo nilianza kufanya plan sasa venye nitatoka kwake. Alafu nikurudishe nyuma kidogo. Huyo jamaa mimi ajeni pia namba yake vile tulijuana. Nilikuja nikamregister line na ID yangu. So hiyo ndo alikuwa anajua. Hizo alikuwa na simu 3, so hizo zingine sikuwa anajua. Na ungeshika simu yake. So alikuwa anatumia ID yako
Tuseme kama anataka withdraw pesa. Anatumia sasa jina yangu ndio ilikuwa inaapia. Kama ni kutuma inaapia jina yangu. Kama ni hauna zake? Sina zake. So kama ni kunipigia, ananipigia na hiyo najua na jina yangu. So nikasema sasa kama ni kutoka, nikiacha hii line, anaweza fanya kitu mbaya nayo na nifuatwe mimi nipatikane ndo mwenye makosa, yetu sina makosa. Na sasa huyu ni mtu amenificha vitu zake sijui. So nilingoja ametoka nje. Hiyo dini Mungu alinisaidia. Kanda nilikuwa najua si mwenye ameweka hiyo line, nikatoa haraka nikachukua hiyo line. Sasa nikaamua kutoroka. Asubuhi hiyo siku alikuwa amekuja na alikuwa ameaya gari, alikuwa amekuja nayo. So nikamwambia acha nikufungulie gate leo. Kanda nikafungua gate. Sasa si yako ndani ya gari. Nikasema sasa before atoke kwa gari akuja afungue gate anifuate nitakuwa nishakimbia. Sasa hivyo ndo nilipata nafasi ya kuepa. Kwani haukuwa unamfungulia gate hapo awali? Si hakuwa na gari, alikuwa na haya. Nimeelewa. Ukatoroka. Hakujaribu kukufuata? So venye nilitoroka, nilipita kwa nyuma ya perimeter wall. Nikaenda nayo, nikapata mahali kuna mtaro umechimbwa hapo, kwanza nikajificha hapo. Kama chungulia nikaona amesimama hapo, ametoka kwa gate, si hapo kuna njia. Amesimama hapo. Anaangalia sasa nashindwa nimeenda hivi ama nimeenda hivi, sasa ajui nimeenda aje. So mimi nikatulia hapo, nikagoja, nikaona sasa ametoka. Nikakimbia the other side. Wika hiyo the other side nikapata nikaona mtu wa bike. Nikamweleza nikamwambia, bro ni aje? Mimi nimeepa, mama nimetoka siku kwa so unaweza nitoa hapa for sahi na sina pesa, so sijui nitakulipa na nini. Bro akaniambia naona venye umeshtuka, acha kwanza tuende tukifika stage tutaongea. Akaenda kanipeleka stage, nikamwambia nataka kwenda naye na sina fare, unaweza nilipia? Huyo jamaa alinipianga 5 so. Hakunilipisha, akanipea 5 so, akaniambia uende ulipe gari until ufike place unaenda. So mimi nikaenda, akanipandisha gari, nikamwambia asante, so tukaachana, nikapanda gari nikaenda. Nikakuja Tao. Kapigia kuzo, nikamwambia ile kuzo sasa nilitoka kwake. Nilikuwa naishi na yeye. Nikampigia nikamwambia niko hapa Tao, nataka kukuja kukusalimia. So mimi nikaenda. Akaniambia kwa nyumba badala ya ile place alikuwa, nikifika stage nimpigie simu. So mimi nikapanda gari nikaenda, kufika stage nikampigia, nikaomba simu nikampigia. Nikamwambia nimefika stage, akaniambia juu stage na kwa nyumba si mbali, acha nikuja. Akakuja tukaenda kwa nyumba. Sasa nguo zako uliziacha huko? Mimi nilitoka tu na line na nguo zenye nilikuwa nimevaa na viatu. Hadi wa leo ziko huko? Sijui kama alitupa ama alipeleka wapi. Sasa nikaanza kukaa na Kuzo. Tulikaa like a week. Nikamwambia nataka kwenda kusalimia bro. Niliona ni mtu ameolewa, the same vile niliona ile nitampea stress mingi. Ameolewa, ako na bwana, ako na watoto na wanaishi single room. So juu ya privacy ya familia, nikamwambia acha niende nikakaa na bro halafu nimsalimie. So on Sunday, so mimi nikatoka nikapigia bro, nikamwambia bro kanikuja stage kwenda kukaa naye. So sasa naishi na bro. So venye nilitoka nikapigia Mathe simu. Nikamwambia nimetoka kwa huyo mtu, nisitaki mambo yake tena. Duno Mathe nikasirikia. Ulikuwa umemweleza yale mambo umepitia? Sikumweleza na hakujua. Sasa si tulienda home mara mbili, 2021 na 2022. So alikuwa amepaint hiyo picture, yeye ni mzuri na ako na pesa na ako na kila kitu. Sasa after umetoka ulielezea your mom? Sasa nilimpigia simu nimwelezee. So venye alisikia nimetoka, alinikatia simu na akuishi kwa simu zangu like a month. Na sasa kwa hivi sasa anajua? Sasa yeye anajua. So alinyamaza, mimi nikakuja nikamwambia bro, akaniambia kwani shida ni nini? Sikwambia bro. Nikamwambia nitakueleza tu siku moja. So nikakaa hapo. Sasa nikasema sasa hata nikikaa hapa bro anafanyanga mjengo, so wanaweza enda ama wakose kuenda. So nikakaa hapo
kaanza kutoka sasa nitafute kazi. So siku moja nikaenda nikuulizia pata au jamaa mwingine akanieleza vile hizi ma-agents recruit watu. Ofisi yao iko Parklands. So akanipa directions nikaenda kuulizia kazi huko. Kwa nilipata ka receptions kengine we. Sijui niseme ni kiburi ama ni nini. Kaenda nikamaliza issue yenye imenileta hapa, akaniambia niandike sasa hawana vacancy, niandike jina kwa kitabu, ID na namba ya simu, wakikuwa na vacancy watanipigia. Mimi nikafanya hivyo, nikarudi kwa nyumba. So nikiwa kwa gari sasa Feb hapo date 20 hapo. This year sasa. This year sasa nishatoka huko. So nikiwa kwa gari nilikuwa nimeketi kwa Nissan. Unaona hii kiti ya hapo nyuma ya dere. Sina kuanka na watu ine. Mimi nilikuwa nimeketi kwa kio. Jamaa mwingine hapa katikati na mwingine hapo na mwingine na madam mwingine alikuwa na mtoto kwa mwanzo. So yule mwenye alikuwa hapa madhe yake akampigia simu. Jamaa akakata na akaklik. So yule mwenye ako next akamwambia bro ni aje. Hiyo simu umekata. Mimi naweza tamani tu siku moja nione mama amenipigia. Hiyo kitu ikani hit. Kakumbuka madhe ako hai, hatuongei. So kufika kwa nyumba nililia hiyo hadi kwa stage kwa ngumu. Nikatoka kufika kwa nyumba nikasema hii hapana. Hiyo kitu hiyo jamaa amecommunicate kama kuna venye alikuwa na pass message kwangu. So nikamwambia bro nataka kwenda home, nikaongea na tukachini na madhe kwa simu hatuwezi maliza story, niongee na yeye. So bro mwambie nitafutie fare. Akaniambia saa hii labda ningoje weekend akilipa, juu analipa on Saturday anitumie niende nikamuone. Hivyo ndo bro alifanya. Ulienda home? Nikaenda home. So hiyo Saturday jioni ndo nilitoka. Nikateremka home. Na sasa juu acha nikurudishe nyuma, juu nilikuwa venye nywele ilitoka nilikuwa inakaa vibaya. So niliamua tu kunyoa. Nilikuwa naumwa na kichwa alafu ilikuwa inakaa vibaya, nikaamua tu kukata yote chini. So nikanyoa. So mimi nikaenda home. Tukienda home nilipata kwetu unavuka mto mbili ndio ufike home. So kulikuwa kumenyesha. Kuna slope tukikaribia kwa mto, sijui motorbike nini break, tukaanguka chini na bike. Kuanguka niligonga kichwa na mawe hapa hivi. Hadi wale na kuanga uchungu. Nikafika nikamwambia madam mnajua tumeanguka na bike. Kwanza nilifika nikapata madam hataki kuniona, amekasirika. Kaambia mama nimekuja kuongea na wewe, juu kwa simu hatungemaliza story. So sasa ndo nilianza kumwelezea venye kulienda. Lakini alikuwa understand your situation? Ali-understand. Hata yeye aliniambia msamaha, akaniambia ni pole, hakuwa anajua. Pia mimi nikamwambia ni pole, sikukwambia kitu yenye napitia huko. Pole sana. Mbona hukuwa na uwezo wa kumweleza wakati ulikuwa unapitia yale kwa ndoa? Madhe. Juu sikuwa napata time ya kuongea naye. Kwani ulikuwa umefungiwa kiasi gani? Mimi sikuwa natumia simu. Kama nikupiga simu nilikuwa napiga akiwa hapo, na tusiongee vitu zingine, niongee lugha yenye anaweza elewa. Na akitoka akienda kazini? Anaenda na simu. Anaenda na simu? Na neighbor? Ungetoka kwa gate alikuwa anaacha nafunga. So after sasa nimetoka home. Nikarudi nimeongea na madhe, tumeolewana, nikamuuliza what happened, nikarudi tena Nairobi. Kwa bro. Tukakaa hapo, nilikuwa natoka so tunaenda kufanya tu the same, naenda kutafuta tu kazi. So sasa hiyo ofisi nilikuwa nakwambia nilienda, hiyo ofisi nimerudi huko almost 5 times. Sijafanikiwa. So last week Wednesday ndo nilirudi huko tena. Nikapata the same two girl. Akaniambia
So nilikuwa naenda namwambia kama naweza ongea na HR nimwombe kazi. Ananiambia hapana, siwezi muona, siwezi ongea naye. So venye nirudi last week nikamwambia nimekuja kufanya follow up, nimekuja huku mara mingi na sijai succeed. Akaniambia for now hatuna any vacancy. Venye tu ananiambianga like sijui wewe dem ni kunichukia ama ni nini. Hiyo siku nilienda, ukiingia kwa hiyo ofisi yao door ni transparent, so ukiwa nje unamwona na ukiwa ndani unamwona. So niligonga, nilikaa hapo for 5 minutes kama ameniignore. Venye alinikubalia nikaenda tukaongea, nikamwambia nimekuja kufanya follow up, nimekuja kuongea na HR na kama anaweza nipea kazi. Yule maka akakataa tena. So mimi nikatoka nje, nikifika kwa gate nikawasikia nikatana, nikapata nini, nikarudi. Yule maka ananiambia sasa wewe unakuja kutafuta kazi, hizo mara mingi nimekukataza kuja huku, uje notice anything? Nikamwambia hapana. Akaniambia I hate you na utawaipata kazi as long as utakuja unipate kwa hiyo ofisi. Why? Sijui, ni mtu simjui, hatujuani. So akaniambia sasa kazi yenye naweza kupea ni ukuje huku unanifulia panties nikuwe na kulipa. Nikamwangalia tu hivi, nikamwambia thank you, God akusamehe na kubariki. Mimi nikatoka nikaenda. Kwani nikamwambia God, kama hiyo ndo kazi ulikuwa nipe, nisiwe kanyanga kwa hiyo ofisi tena nikuja kuitisha kazi. Mimi nikatoka nikaenda. Kufika msasa nikasema acha niishie story yangu na nyinyi. Yeah. Pole sana. But we hope it will change for the better. Yeah, alafu sasa sijui ni kama Siza notice siko sawa. Hii closing ulikuwa huko. Hii ya shule jukana kuanga boarding. Walitoka home na madhe na bro mdogo wakuja kutusalimia. So mtoto bila alikuja aliniaga na akaanza kulia, sijui alifikiria nini. So tukakaa hapo, kapata naona venye namjua si venye yako. Mtoto kuna kitu inamsumbua, mimi sikujua ni nini. So tukakaa hapo, tukakula, tukalala. So asubuhi after tumepika chai, Kuzo alikuja kutusalimia. Kuzo mwingine sasa jamaa vile alisikia tukakuja kutusalimia. So mtoto akaambia mama ampe 20 bob anunue kitu hapo kwa duka. Mama akamwambia niko na 50, shika nirudishe change. Huyu bro mdogo akamuuliza nikuje nikupeleke, akamwambia kuja twende. So walienda wakaenda kwa duka. Sasa history tulijua after amerudi shule. What happened venye alipewa hiyo pesa. Mali alikuja na vitabu zake. Mali alikuwa ameweka vitabu. Nikipanguza hivyo nikifanya tu safi nilipata na karatasi ya red card. Kwa nini alinunua hiyo dawa? Sasa hatujui. So nikasema mimi tangu nizaliwe sijaona kutu tukitumia red nini hiyo dawa. Na dada angekubali alikuwa anatumia ile kitu ingine ya chuma ile inagonga inaoa. Mtego. Hiyo ndo dada alikuwa anatumia. So mimi tangu nizaliwe tujui na red card kwetu. Sasa bro vile alitoka kazi nikamwambia nimeona karatasi ya red card hapa. Kwani huku na sijiona panya umenunua ya nini? Akaniambia aje nunua. Nikapigia madhe nikamwambia. Madhe akaniambia na sasa imetoka wapi? So madhe nikamwambia ile siku mtoto alikuja venye alimpea 20 bob na hatuku follow up, mtoto alienda kufanya nini nayo? Maybe ni yeye alinunua hii dawa. Nikamwambia maybe, akaniambia acha bro mdogo akitoka shule atamuuliza. So aka kadogo mwenye kalitoka shule madha kakabembeleza kakamwambia mama mimi nitakwambia but usiwahi sema. Kakamwambia madha ile siku ulitupanga ile pesa Siza alienda kanunua red card kwa duka na akaambia mtu duka mfungie vizuri. Wakakuja wakasimama hapo nje. Sasa alinunua red card na kanunua huyu mwingine lollipop ya 10 bob kubwa. So huyu bro akakuja kwa nyumba akikula. Nilikuwa nimeketi kwa kiti mimi hapa, bro mkubwa hapa na kazi ni huko kwa kona. So kaka alikuja ukiti hapa katikati yetu. Wakapata comfortable,
kakatoka nje. Kutoka nje, sasa si ni venye mtoto anaelezea, alipata Aziza akilia. Kamuliza nini unalia? Kamwambia, mimi naona maisha imekuwa ngumu, na naona nikistress madhe sana, anilipie fees. Na hata najua nikimaliza shule sitaenda university juu hakuna pesa. Na huyu mtoto ni brave juu sinzingi form 1. Sasa yako form 3. Aje yanguka mtihani. Grade yenye alikuja nayo ya chini kabisa, naweza sema alianguka anakujanga na B-. So kama mdogo, mimi naona badala niache kusumbua madhe, acha nikunywe dawa, niwaondoke nisiwape stress mingi. So sasa anaambia kaka dogo akaanza kulia. Wakakaa huko, sasa sisi tuko kwa nyumba tujui nini na hape nje. Wakakaa huko, kaka dogo akakuja. Na wewe mkubwa sasa huyu system mwingine akaingia kwa nyumba. Sasa unajua nyumba za huko zinagawanishwa na curtain. Akaingia huko ndani. Madhali kama amekalia kitanda. Mimi nilimwona akichukua maji but nidhani ni anakunywa. So jificho kwa ndani, kumbe kujificho kwa ndani ndo alikoroga ile dawa akakunywa. Alikunywa. So tukiwa hapo mtoto akaanza kusema anahisi baridi. Anahisi huku hakuna nguvu huku joint za miguu. So kakalalia madhe hapa. Madhe akaanza kukazugua, akamwambia pole utapona. Sasa sisi hatujui kitu inape. Sasa na huyu mwingine amekaa hapa ni kama anaogopa kusema. Tukakaa hapo. Juu nilikuwa nimepika cheji ya kuzo venye alifika, nikakaluliza kama atakunywa chika, akasema akakunywi. Akasimama akaanguka. Akasema hana nguvu. Akauliza shida ni nini, unafeel wapi? Anasema inahisi tu baridi na hana nguvu. So maziwa ilikuwa hapo, yenye ilikuwa imebaki juu alikuwa amenunua 2, akachukua akakunywa. Huyo mtoto alitapika. So madhe akasema hii imekuwa serious, acha tumpeleke hosi. Wakampeleka hosi, walimpeleka tu lab. Wakaenda wakasema venye anafeel, akapewa dawa. Familia yenu iko namna gani? Familia mko wangapi? Tuko 4. Wazazi wote wako? Wako. Dad na mama wako shags. Okay. Na nyinyi watoto mko 4? Okay, wewe ni second born. Okay. Hebu turudi nyuma kidogo. Wakati ulikuwa pale kazini kabla umove na huyu Nigerian man, ulikuwa unaweza kujipanga na ile pesa ulikuwa unapata pale? Nilikuwa najipanga, alafu huyo boss alikuanga mzuri juu hiyo siku nilikuwa natoka kwake alinipenga 30,000 ndio nikaanzisha live nayo. Nikajipange nayo. So 30,000 niliambia madhe niko na pesa iko hapa. Unaona tufanye ni madhe kaniambia kitu naweza fanya ni ununue ng'ombe tukue tunaziona hapa yenye iko juu nitakutopa hapo. Okay. Sasa hivi unafanya nini? Sasa hitu ni kibarua tu. Natoka naenda natafuta kufua, nikikosa ni sawa, nikipata ni sawa. Ni kazi gani ambayo unaweza fanya? Mimi sasa naweza tamani nijiandike tu nikaa kwa kazi yangu. Juu nimetry sana kutafuta kazi but sipati. Nikuulize, una suspect huyo jamaa alikuwa anafanya kazi gani na damu alikuwa anapeleka wapi? Kitu yenye naweza sema, sijui nilikuwa naishi na mtu ama ni ghost. But mimi sidhani kama nilikuwa naishi na mtu na binadamu. Juu hakuna binadamu anaweza fanya hizo vitu zote akiwa normal. You are only 24 years old. Are you scared of marriage? Sana. I'm scared of marriage. Na naonanga ni kama siwezi pata ball nyingine, naonanga ni kama hizo ball nimetoa zinaweza kuwa zimeniharibu. Another thing naonanga kama naweza pata na kanzo juu hizo ndio walikuwa wananipea. Hujaenda hospitali kufanyiwa assessment? Sina do ya kwenda. Hauna? Sasa nikienda waniitishe do sina, so naonanga watanda nitishe do expensive. Ni siwezi afford. Nikae tu.
Na kichwa umeenda pia, hujaenda assessment? No, sijaenda. So sasa mtu akisema anataka kusimama na wewe, atakusaidia na kwa njia gani, ama ni usaidizi gani ambao wewe ungetaka kupata? Mi naweza kwanza naweza taka nipee bro space. Juu maybe naweza taka kuwa but na mkazia. Naweza taka nikae kwa nyumba yangu. Na kama kuna mtu anaweza nisaidia, naweza tufurahi nianze kazi yangu. Pahali ulitoka ndio uende ukaolewe. Umeenda kuongea na mwenye alikuwa amekuajiri? Hapana, sijaenda. Ukamweleza yale ulipitia? Hapana. Hata namba yake nilipotezanga. Okay. Yeah. Pole sana. Agi, tuna hope things will change for the better. And you will overcome that trauma. Ungehitaji mtu akae na wewe chini, counselor? Yeah. Okay. Familia yetu ya Tuko ni kubwa na iko na watu wa kila aina. Nafikiri pia hao wanaweza get in touch with us ndio tu wa link pamoja. Uweze kwenda through counseling, because you have not gone through counseling, have you? Yale ambao ulikuwa unapitia kwa na huyo jamaa yanakuathiri kivipi kwa fikra zako? Inaniathiri because mimi hata niko na period naona tu ni mtoto ametoka. Oh no. Pole sana. We hope to change this story for the better. Sindio? Yeah. Tuko family. That's the heartbreaking story of Agi. It's not her real name. And if you would want to assist her in any way, you can get in touch with us and then we will link you up. My name is Kingori Wangeshi. This has been my story right here on Tuko. Thank you for watching.